Ninapozungumza about the breadwinner ni ama pioneer. Nyota haiendei mtu ambayo is not a breadwinner. Nyota usione kama inaangukia everybody. Hapana. Katika wana wote wa Jesse, aliyekuwa pioneer ni Daudi. Na wakati mwingine pioneer awaonekanangi sana, lakini matendo yao yanaonekana. Unaweza kawa mwana wa mwisho ama wa katikati na akawa yeye ndiye ako na roho ya pioneer. Na ukiwa tengemeo kwa watu, breadwinner si wengi. Na unaweza breadwinner, unaweza watu wanaweza kukumistake kwa yale mambo unafanya, maana yale mambo unafanya si yale wao wamezoea ufanye. Kwa hivyo unapata wakati mwingine unapofanya mambo wanaona kama yale mambo hayako sawa. Hata unaweza ona wanakukemea, unaweza ona wamekuacha, unaweza ona hawataki mambo yako yale unaongea, ukadhani kwamba nimerokwa ama nini. Hapana, ni sababu ya kwamba breadwinner si wengi, pioneer si wengi, lakini watu wa kawaida ni wengi. Na Mungu aendangi na watu wa kawaida. Mungu anaenda na pioneer. Anaweka roho kwake. Ni ile roho akiweka kwake, naye wale watu walio karibu na ule mtu wamtengemee. Unaweza pata umefungua kampuni na umeandika watu kama 200 ama 100 ama watu 10 wanatengemea wewe. Na bila akili yako hawezi wakakula, bila plan yako hawezi yakakula. Wewe ni pioneer. Na ndio maana ukapata kwamba pioneer wengi hawana marafiki. Pioneer wengi hawana marafiki kwa sababu urafiki wao inakuwa ni tofauti. Utapata ya kwamba vile wewe unaelewa vitu sio vile wao wataelewa. So utawaambia leo tunataka tuamke saa 10. Wanaweza kukosa kukuelewa kwa sababu watashinda huyu mtu tumeshinda kazini jana tunaamkaji tena saa 10. Ni kwa sababu wewe ni pioneer. Pioneer njia zake huwa ni tofauti. Na ni rahisi sana walio walio karibu nayo kukuelewa vibaya kwa sababu wanaona ni kama, wakati mwingine unaweza ona kama umechanganyikiwa. Daudi alipofika pale kwa baba yake na ndugu zake alipoona Goliathi, Daudi alisema ya kwamba nitaua huyu mtu. Baka waliona kama amechanganyikiwa. Ukishakuwa pioneer, roho ya pioneer ama nyota ya pioneer inaweza kukusukuma kwa mambo ambaye watu wa kawaida wadadhani wewe umeangamia. Na ndio sababu kapata watu wengi ni mapioneer, lakini kwa sababu ya kusikiza watu na kwa sababu ya kutokuwa muombaji ama kiafu, unawasikiliza hao. Upayonia wako unatoka, maana nyota huwa inahamishwa, inaenda kwa mtu mwingine. Unaweza either your sister ama your brother ama your friend alikuwa anaendelea vizuri sana wakati fulani, lakini wakati mwingine akawa anaendelea vibaya. Kwa nini? Maana alikuwa pioneer na badala aende na hiyo passion ya pioneer akasikiza watu wengine. Sasa Daudi kama angesikiza baba yake na asikize ndugu zake, angeua Goliathi na angekuwa pioneer. Lakini kwanza alikuwa pioneer because Biblia inasema kitabu cha Samueli, Mungu alimwambia Samueli, na kutuma kwa Jesse, na katika ile family nimejitengenezea nini, mwanae mmoja nimemchagua kuwa kuhani. Kwa hivyo unasaliwa ukiwa pioneer, lakini katikati hapa duniani usipokuwa careful unachanganyikiwa. Watu wanadhani ya kwamba, watu wanadhani umepotea, na watu wanadhani ya kwamba njia saa pioneer kwa ufupi ni tofauti. Mfano tu nikupatie mfano kwamba wakati mwingine mimi niko hapa kwa manyasi, niko hapa tunavaa mangambut, niko kwa nyasi hapa, wakati mwingine napanda mlima nimesweti. Sasa nikichukua yale maisha mimi ninakaa niyaweke hapa na niangalie ile kazi ninafanya niweke hapa, sitakuwa. Kwa sababu kama ni nyumba naweza kuwa nakaa nyumba, kama ni Nairobi, Nairobi ndio mji mzuri Kenya nzima. Lakini unapoangalia unapata ya kwamba ninaacha hizo vitu zote, ninakuja sasa kutumikia kipawa changu cha pioneer. Sasa ni rahisi mtu kutokunielewa. Na waumbiri wengi ama watu wengi unaweza pata hata umeoa mke ambaye akuelewi. Mfano, nipeane tu mfano na mtanisamehe kwa hii mfano, kwamba mfano unakaa Lavington ama unakaa Runda ama unakaa Karen ama unakaa anywhere, mahali pazuri, mahali palie na ulinzi, mahali palie na mambo mazuri, gari ziko pale, chakula iko sawa, kwa fringe kila kitu iko sawa, hela monaya ya kutumia wakati huo. Yani namaanisha nini? Unakaa mahali pazuri, unakaa Lavington pale, unakaa Mdhaika, uko na security wamekulinda. Na sasa unapata ule mtu
acha yale maisha, anaenda mahali tu anashuka chini kabisa kama mtu anaanza maisha. Usiposahau kile uko nacho, hautamkumbuka Mungu. Sikilize. Usiposahau hiyo pesa iko kwa akaunti yako, uone ni nothing, umutafute the source, hautatafuta Mungu. Lakini mtu pioneer ni tofauti. Mimi naweza kuambia huyu mtu ni pioneer na huyu si pioneer. Huyu mtu naweza hata waumbiri, naweza nikakwambia huyu muumbiri ni pioneer, lakini huyu si pioneer, anahitaji kukaa chini ya mtu. Maana unaweza na muumbiri kama mimi, niko na crowd kubwa, nina watu wengi wanaonifuata, nina watu wengi, miujiza imejaa. I'm the pioneer in my ministry. But now ninaacha kila kitu, ninashuka naja mahali hata kuoga naoka na karai. Lakini kwangu mfano naweza kuwa naoga na ile inaitwa nyakusi ya unaweka maji, naweza kuwa na swimming, naweza kuwa ninaoga na shower. Wale mko ushaku mtanisamea, maana nikisema shower labda ujui ni nini, nikisema nyakusi labda ujui, lakini wale mekaa mjini mjini kiasi unaweza wakanielewa. Naacha gari nakuja, unaona vitu kama hizo. So ukiwa pioneer, kuna vitu unaweza ukafanya mtu akaangalia akashindwa, huyu mtu si pesa amekosa, huyu mtu kile kinasukuma ule mtu na ile nyota ya pioneer. Nayo ukitumikia ile nyota yako ya upioneer sawa sawa, uwe pastor, uwe mwenye biashara, uwe kiongozi wa kiserikali, uwe president, uwe nani, ukitumikia ile nyota yako ya pioneer well, basi watu wanaokufuata nyuma yako watakuita heli, watakuita msaada wao. Watakuambia bila wewe hatuwezi tukakula, bila wewe hatuwezi tukavaa nguo. Kwa nini? Maana wewe ndio umewekwa na Mungu kuwa pionia, upasulie wengine njia. Kuna tofauti ya Musa na kuna tofauti ya Joshua. Kuna Joshua aliishi kwa misingi ya Musa, lakini Musa alipasua bahari. Alikuanza Musa, jambo la kwanza alioa mtu akitafuta ufalme. Ya pili akaenda akapiga maji. Ya tatu alipigana na Musa, alipigana na Farao mpaka dakika ya mwisho. Mwisho kabisa akapasua bahari, aka make sure watu wamefuka. Basi Joshua akachukulia hapo. Kuna watu wewe ukiwa pioneer itabidi waingie kwa line yako ndio wao pia waonekane wameanza kushine. That's why ukiwa wewe si pioneer, mambo mengine huwezi ukayaelewa. Ukiwa pioneer unaweza ulala 3 hours na ukaamka mara moja ukasema wacha niende kazini, mpaka mtu akashindwa. Huyu mtu achoki, si ati ni kuchoka, unasukumwa na ile ofisi uliyepewa. Ukishakuwa pioneer, there's no any time to waste. Ukishakuwa pioneer, hakuna dakika hata moja ya kuwaste. Uwe kazini, hata ukioa mke ambao ni pioneer, utashangaa. Ukioa mke ambao ni pioneer, akona roho, akona nyota ya pioneer, utashangaa. Utamwekea biashara, utapata aezi pumzika, asubuhi ameenda shopping, pande hii ameenda hapa, amefanya mpaka ile biashara inakuwa sawa. Kama ni mke pioneer, utaona kwa nyumba au utapata vikombe simeanguka, utapata vikombe simechukuliwa, simeoshwa, simepangwa sawa sawa, hata kama ka nyumba ni kadogo, vikombe simepangwa sawa sawa, mtoto ameoshwa, kitanda imetandikwa tena, hata kama ni ile shuka mlilalia jana, ametandika tena. Lakini mtu ambaye si pioneer, mtalalia shuka miezi ngapi bila kufua? Blanketi ni ile mpaka uanze kusikia inaanza kunuka kama wakamba mazi ya kuunda. Yani ni kama haija, ni kama iko na baridi. Ndio utamwambia hey, si shuka itolewe. Ujue huyo si pioneer. Pioneer hizi vaa nguo moja. Anaweza change nguo mara tatu kwa siku. Mara tatu ameoga asubuhi, kidogo saa 7 amesema amesweat, naona anajipanguza, ana change ka nguo tena. Lakini ukiona mtu anakaa na nguo moja, huyo si pioneer. So najaribu kukupatia mifano ili uelewe kile nataka kuachilia leo. Maana nataka kuachilia nyota ya pioneer. Nyota ya kutengemewa. Roho ya kutengemewa. Kwa sababu unaweza kuwa wewe ni pioneer, unastahili kutengemewa, lakini hujaijua. Maana kuna kitu kinaitwa unaweza kuwa umebarikiwa lakini your gift iko locked. Your gift iko locked. Kwa hivyo usiku leo nitafanya ibada ya kuunlock your gift na unlock kipawa chako, because ili ya kwamba kikakupatie msaada tomorrow. Kwa hiyo ukishakuwa pioneer, unapata ya kwamba watu wanaweza wakakupinga, lakini wewe hautaona kupingwa, wewe utaona kuendelea. Ukishakuwa pioneer, watu wanaweza kutusi, matusi yao inakupeleka mbele. Kuna mtu hapo unanitazama, wewe ni pioneer. Majaribu ambaye unapitia, majaribu ambaye wewe unapitia, mwingine akipitia atalala ICU. Kuna mtu hapo unanitazama, wewe ni pioneer. Mambo ambayo unapitia ya economy, mambo unapitia ya school fees, mambo unapitia ya ndoa yako, mambo unapitia ya whatever, hiyo mambo mwingine akipitia ata
utamuona amejiweka kwa mtandao aseme mimi nataka kukufa, mimi pande hii ndoa ni mbaya, pande hii sina pesa, pande hii marafiki wameniacha, pande hii natukanwa. Utaona ule mtu amevunjika moyo kabisa. Kwa nini? Yeye si pioneer. Pioneer is not easy to give up. Una push mambo mpaka yenyewe inajifanya. Pioneer unaweza hata kupambana na wachawi, wakaitana mkutano, wakasema huyu mtu tumemuroka lakini uchawi yetu imetushinda. Kwa hivyo nataka niachilie leo kitu very important, maana mimi niko nacho, mimi niko nacho, I'm a pioneer. Kwetu mimi ni watano. Acha nikueleze. Pioneer, utajuaje wewe ni pioneer? Hiyo ndio point nilikuwa nakuja. Utajuaje wewe ni pioneer? Nitakuja hapo. Lakini pioneer unaweza kuanza kujitambua mapema. Utaona hata mkiwa watoto wadogo, utaona wewe katikati ya ndugu zako ulikuwa, ama katikati ya sister zako ulikuwa ni kama unataka kujishughulishia na mambo yako. Hata utaona siku mlikuwa mnatoka shule baki yako na vitabu zako. Unajua sisi samani tukienda shule hatukuwa tunanunua hii baki inanunuliwa siku hizi. Tulikuwa tunatishonea sisi wenyewe. Unachukua ile nguo imezeeka, ile kaki kubwa, naongea ile kitu sisi tulifanya, unajishonea, unashona shindano mara kama tatu, ukifuta hivi imeshikana, unashona tena inashikana, na unapima vitabu. Tulikuwa tunachukua kitabu kama hii, tunapima mfuko hivi, tunapima tuone kama unaacha ka space kadogo. So ninamaanisha nini? Utaona mtoto akiwa pioneer, hata akiwa mdogo utamuona akicheza na matope, anatengeneza tu nyumba, anageza ka nyumba, anatengeneza, anachukua katoni, anashikanisha gari. Ujue huyu mtoto ana roho ya pioneer. Mwingine saile huyu anafanya hivyo, mwingine anakuja kuharibu, wanapigana, wanalia. Nyinyi mnasema watoto wanapigana tu, lakini sio hivyo. Huyu mmoja ni pioneer, huyu mwingine ni destroyer, ni kuharibu. Huyu mwingine akitengeneza, kwa nini mtoto atengeneze ka nyumba kama tope na mwingine akuje juu apitie hapo akanyange kaharibu? Inamaanisha nini? Huyu ana roho ya pioneer ya kujenga vitu, lakini huyu ana roho ya pioneer, huyu ako na roho ya kuharibu hiyo kitu ambacho anakitaka, right? So nichukue mfano nikwambie hivi ya kwamba kwetu mimi ndio watano. Tuna brother mkubwa, tuna brother mwingine, tuna brother mkubwa, tuko na sister anafuata my brother, tuko na sister anafuata my sister, atuko na brother anafuata hao sister bawili, na mimi ni watano. Alafu tuko na sister mwingine mmoja mdogo. So namaanisha nini? Mimi ndio watano, lakini mimi ndio Mungu alinichagua kuwa pioneer. Mimi ndio wa kwanza kuingiza gari kwa mboma yetu. Mimi ndio wa kwanza kuingiza gari kwa mboma yetu. And I think si mboma yetu tu, I think ni the whole family, kwa sababu hata kwa babu zangu mimi ndio wa kwanza, maana baba yangu mahali ametoka, mimi ndio wa kwanza kuingiza gari. Kwa hivyo mjukuu wa ile familia mimi ndio wa kwanza kuingiza. Kwa nini baba yangu mmoja ama ango yangu mmoja hakununua gari? Ni kwa sababu I'm the only pioneer niliyesaliwa kwa ile familia. So najaribu kukuleta, kukupa mfano ili uweze kutanzama wewe mwenyewe, uweze kuangalia na kuona inaweza kuwa wewe ndio pioneer na ujuangi. Leo nitafungua, leo nitaachilia anointing ya ku unlock your gift. Sawa sawa? Leo nita unlock your gift. Leo nita unlock your whatever. Na nina imani ya kwamba Mungu atakubariki na utaona Bwana akitenda miujiza kwako. Sawa sawa? Kwa hivyo leo nita unlock. Unaweza kuwa na your brother mkubwa ama your sister mkubwa ama kazini yako, no matter walisaliwa lini. Lakini pioneer hata asaliwe akiwa na miaka 15, atapita mtu wa miaka 60. Kwa nini? Maana pioneer ndio mbingu inashuka kwake. Na naomba leo wewe ni kufanya kuwa pioneer. Na hiyo nyota ya pioneer inaweza ama ikaenda kwa mtu mwingine. Mupaste unaonitazama, inaweza kuwa wewe ni pioneer, lakini katika spirit yako wewe ulichokorwa, ukachokorwa. Sasa wewe ujuangi, mtazi wewe unaona pioneer. Ukitaka kujua wewe ni pastor na wewe unaweza kuwa uko na nyota ya pioneer. Utaona watu wanakupenda haraka, watu wanakuja kwako na wasaidia kidogo kidogo, baadaye wanatoroka. Ujue hapo kuna shida. Ujue ya kwamba hapo kuna kitu ambacho kimefanyika ambacho hakiko sawa. Right? Kwa hivyo naomba usiku wa leo ninapokufundisha na ninapoomba na ninapofanya ibada, Mungu akusaidie ni unlock your gift ili uwe pioneer katika maisha yako. Na pioneer sio mtu wa kusukuma kufanya mambo. Pioneer yeye ndiye anasukuma watu wafanye mambo. Na ndio maana unaona, maana pioneer si wengi, watu wanaweza kukosa kukuelewa kwa ile kitu unafanya.
Hata ukiwa kiongozi, umechaguliwa kiongozi kanisani, na wewe ni pioneer. Wale viongozi umechaguliwa na wao, wanaweza kukosana na wewe. Kwa sababu wewe ni pioneer, unaona. Pioneer vile anaona, sio vile wengine wanaona. Macho ya pioneer ni tofauti. Tabia pioneer ni tofauti. Maono ya mtu pioneer ni tofauti. Maono na mtazamo wa mtu pioneer ni different. Mutasema mbebe mawe kumi. Pioneer anaona, badala kubeba hii kumi, tungebeba kila mtu kumi, tubebe mawe kumi, watu wangapi? Watano. Yes, pamoja, yes. Lakini pioneer anaona tungengangana kila mtu ya bebe mawe yake, tungebata mawe kumi kwa site. Pioneer anaona ya kwamba tungefanya hivi, tungefanya hivi. Kwa hivyo pioneer ndiye anapangia wengine. Na ndiyo nataka niachilie hiyo nyota leo. Ya kwamba mtu yote anao nitazama na mtu yote anayeamini Mungu. Tutaenda kuomba maombi na usiku wa leo kitu tunaenda kuomba hapa kwa mlima huu. Tunaenda kumuamini Mungu ya kwamba every spirit ambayo imesababisha wewe nyota yako ya pioneer iishe. Lazima leo ishindwe katika jina la Yesu. Tutaomba baka midnight, tutaomba baka saa nane, tutaomba baka saa tisa. Tuma mbaka saa kumi. Hakuna hata kufunga macho. Hakuna hata kusinzia. Tutaamini Mungu mpaka hiyo masaa. Ili ya kwamba ile roho iondoke. Tutaomba 6 hours. Mfano hiki pili nikimaliza saa ine. Kutakuwa na saa tano, saa sita, saa saba, saa nane, saa tisa, saa kumi, kumi na moja. Tumalize 6 hours. Kwa nini? Kwa sababu ili ya kwamba hii gift isiende bure. Nawe unao nitazama pale. Na wewe uwe na bidii leo. Nipate jina lako tu. Nikisha pata jina lako. Nitakuinua. Alafu nitakupatia challenge. Ya mtu ambaye anataka kuwa pioneer. Ni nini anatakana afanya. Hivo tu na nitakuonyesha. Na utaona ile kitu ambacho kitafanyika kwako. Nataka tupate hii number tu. Tuma tu 100 ya salamu. Watu kama 10. Alafu nichukue simu yangu. Sasa niingie kwa simu kidogo, na kabla ziingia kwa simu nitakupatia laini tatu ya kwamba ukitaka kuwa pioneer, uwe mtu sawa, fanya hivi. Nikipata jina lako nitamwambia Mungu, huyu mtu hata nipate watu watano, it's alright. Nimwambie Mungu, huyu mtu anataka kuwa pioneer, patia yeye nyota. Utaona, utaona mambo yako imeanza kuchange, na utaona ukiinuka, na utaona Mungu akisimama upande wako. Na wale wengine pia nitakupatia direction vile tunafanya kama unataka kuwa mtu ambaye ni pioneer. Shukuru Mungu sana, maana mimi nikupe my little testimony. My wife is a pioneer. My wife is a pioneer. Kwa nini nikwambie my wife ni pioneer? Mimi kwetu mimi ndio watano. My wife kwao yeye ndio wa mwisho. Na kwao yeye ndio anaonekana mwangaza. Kwetu mimi ndio anaonekana mwangaza. Na leave that. Wachana na hiyo. Tukuje sasa the life yenyewe. My wife ana mabiashara zake anafanya. Wakati mwingine huwa namwambia subumzike kidogo, maana every time ako job pande hii, pande hii, pande hii. Kama ni maombi, kama next week tutakuwa hapa na yeye maombi kwa mlima hapa, utamuona tuko pale maombi. Saa 12 amefika kanisani, saa 3 ako kanisani, tunamaliza ibada tunakaa na yeye mpaka saa 4, saa 5 ndio tunatoka kanisani mfano, na tuko pale anachapa pande hii na mimi nafanya pande hii. Kwa hivyo ninashukuru Mungu nilioa my colleague pioneer. Umeelewa? Lakini kuna mtu umeoa pale ama umeolewa ama umeolewa na bwana. Wewe mama wewe ni pioneer, bwana si pioneer. Anakaa kwa nyumba ananyosha miguu na watch movies za Nigeria, akikula sijui utabata amekula biscuit ya watoto yote kwa nyumba. Wewe ulinunulia watoto snacks, mzee anakula yote, maana ameshinda hapo. Crips anakula, sijui nini anakula. Anakula kila kitu kwa nyumba. Kwa sababu hakuna kitu anafanya. Anaenda kazi ya wana wa anarudi. Kama yeye ni makango matatu anaenda trip tu moja, unampata minuti kwa nyumba. Mama unashinda kazini, ujue huyu si pioneer. Mama ukiwa na bwana pioneer, itabidi hata usazibu na mwambia hapana, umechoka sana, tafuta nafasi tuende pumzike. Because pioneer achokangi, pioneer anapush mambo paka aone inafanyika. Pioneer yeye ukiwa na roho ya pioneer, utatamani kuona vitu zinafanyika. Ndio sasa unasikia, leo hapa niko sawa. Lakini mtu mwingine atakuona ni kama hauko sawa. That's where pioneer hawakuangi maskini. Pioneer awaombangi pesa, wanaomba pesa. Pioneer uwezi mpata hati ya ana pesa kwa account. Pioneer uwezi mpata na simu ndogo, hapana. Maana pioneer ni watu pesa zinaingia, because na yeye alali. Hata unaweza mpata amelala kidogo, amelala 6 hours, anaamuka aje ni saa ngapi? Anaamuka saa 9 nadhania kumekucha. Pioneer huwa ana spirit inamwarati, ana roho inampush. Na hiyo ndio kitu nataka kuachilia leo. Naweza kuwa haiko kwako, lakini nitakupatia, maana mimi niko naye.